Msimamizi na meneja wa mwanamuziki Pipi Jojo kwa maana ya Chief Godlove ameweza kuwashangaza watu wengi sana baada ya kila ambacho ameweza kushare kwenye Instagram account yake, ikiwa ni posti ambayo inamzungumzia ama anajaribu kumfananisha Pipi Jojo pamoja na Nandy. Katika hiyo posti ameweka picha mbili hapo, ambazo picha moja ame screenshot kutoka katika wimbo wa Pipi Jojo pale YouTube unaofahamika kwa jina la Chakacha, alafu pia aka screenshot picha ya Nandy kwenye wimbo wake wa YouTube, wimbo wake ulioko pale YouTube aliotoa mnamo mwaka 2016, wimbo unaofahamika kwa jina la Nagusa Gusa. Alafu akaweka hapa ujumbe mzito ambao mimi nataka nikusomee hapa, alafu utakuja kuniachia maoni yako. Tuambie Chief Godlove anatafuta trending au kuna kipi hasa ambacho ameweza kukimaanisha kwenye hiki ambacho ameweza kukiandika hapa. Lakini kabla sijaweza kukusomea hiki, mimi naomba nikukumbushe kutumia sekunde moja kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umekitazama hapa. Mimi naitwa Gabby Official. Twenzetu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu ukweli wa kila ambacho ameweza kuandika Chief Godlove, lakini pia maoni yako kuhusiana na hiki. Kwenye caption hapo baada ya kuziweka hizo picha aliandika hivi: miaka 9 kwa Nandy ni sawa na wiki 3 tu kwa Pipi Jojo. Alafu hapa chini kwenye description akaandika hivi: kitendo kisicho cha kawaida, msanii Pipi Jojo TZ, msanii wa Chief Godlove Billionaire, ameshikilia tuzo ya msanii wa kwanza kutambulishwa ndani ya muda mfupi, na nyimbo yake ya kwanza ikapokelewa kwa mapokezi makubwa ikishika namba 1 YouTube. Alafu akaendelea kusema kwamba nyimbo ya Chakacha mpaka muda huu inashikilia nafasi ya 4 YouTube, kitendo ambacho hakuna msanii wa kike au wa kiume amewahi kutambulishwa na kushika nafasi hizi. Pongezi kwa Chief Godlove Billionaire kwa uwekezaji mkubwa unaonekana wazi. Umeonyesha uwezo wa fedha unavyoweza kubadilisha mambo, na umeonyesha moyo na juhudi kwamba kila kitu kinawezekana. Akasema nini maoni yako juu ya hili? Ameandika hivyo Chief Godlove, na akajaribu kusema ama amejaribu kumcompare msanii wake Pipi Jojo na Nandy, na akasema kwamba wimbo wa Nandy umekaa miaka 6 YouTube, lakini miaka 9 YouTube, lakini haujawahi kufikisha views kama vile ambavyo wimbo wa Pipi Jojo umeweza kufikisha ndani ya muda wa wiki 3 tu. Sasa sijui yeye amewaza nini, na akaenda mbali zaidi akasema hivyo, lakini nikajaribu kupitia comments nyingi, lakini comment mbili hapa ambazo nimeziona. Comment nyingine ya kwanza ambayo amecomment yeye mwenyewe Chief Godlove akasema uchawi pesa, kipaji mbwembwe, alafu akasema sawa sawa na success. Alafu yeye mwenyewe pia akaja akasema kwamba ni Mungu, pesa na kipaji. Amekuja kusema hapo. Bila shaka alikuwa ana reply comments za wana ambao walikuwa wamekuja kucomment hapo. Lakini wewe kwa upande wako tuambie una maoni gani? Unadhani Chief Godlove anatafuta nini hasa kumfananisha Pipi Jojo na Nandy kwa ngoma ambayo ilitoka mwaka 2016 eti kwamba haijafikisha views kama ilivyofikisha ngoma ya msanii wake kwa maana ya Pipi Jojo ndani ya wiki 3? Ikumbuka kwamba kipindi hicho teknolojia ya sasa hivi na kipindi hicho ni vitu vile tofauti. Lakini naomba maoni yako uweze kushare nami hapo chini ya hii video, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.